Yes, blessings in the name of Jesus Christ. Your brother, the prophet, Dr. Richard Godwin. Amen. Leo, ninatamani kuzungumza kitu kuhusiana na jambo ambalo limetokea hapa kwetu Tanzania kwa siku chache zilizopita. Amen. Nimeona nina sababu za kuongea, nina sababu za kuzungumza ili pia kuweza kuwasaidia Wakristo wengine ambao bado hawajasikia ama kama wamesikia hawajui kitu gani cha kufanya. Nini ambacho nataka niseme hapa? Siku chache ambazo zimepita wote tumeona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo dada yetu, rafiki yetu, mtumishi wa Mungu Christina Shusho amezungumza kuhusiana na sababu iliyomfanya akaondoka kwenye ndoa yake. Sasa kuna mambo machache ambayo mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeguswa sana na jambo lile, na nimeguswa kwa sababu mbili. Kwa sababu moja, Christina ninamfahamu. Lakini pili, nimeguswa kama mtumishi wa Mungu ambaye uwanja ambao ninatumika kwa huo umeguswa. Christina amesema kwamba yeye ameamua kuvunja ndoa yake au kumwacha mume wake kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Ndugu zangu, nataka niseme hiki kitu kitakachowasaidia Wakristo walio wengi. Christina ni mtu ambaye ninamfahamu. Sio leo, sio juzi, sio jana. Ninamfahamu kama dada kwangu, ninamfahamu kama mtumishi ambaye ninampenda especially kwenye engo yake ya muziki. Na Christina ametukosea Wakristo. Ametukosea Wakristo kwa kiwango kikubwa sana. Na sio tu kuwakosea Wakristo, lakini amelikosea kanisa la Kikristo. Nini ambacho nataka niseme kwenye kukosea huku ambako Christina amekufanya? Kwanza lazima ifahamike jambo moja. Inawezekana Christina akawa anamtumikia Mungu asiyemjua. Kama anamtumikia Mungu asiyemjua, atakuwa ana haki ya kuongea alivyozungumza kwamba amemwacha mume wake kwa sababu ya wito au kwa sababu anataka kumtumikia Mungu. Lakini Christina kama hamjui Mungu au kama anamjua Mungu huyo ambaye anamtumikia, basi hakupaswa kuzungumza hivi ambavyo amezungumza. Kwanza ametudhalilisha Wakristo, lakini jambo la pili, amemkosea sana Mungu wake. Na kama hajamkosea Mungu, Christina anataka kutuambia sisi watumishi wa Mungu ambao tunamtumikia Mungu kwamba Mungu ameamua kufanya mapinduzi safari hii au Mungu ameamua kugeuza mwenendo aliyokuwa nao juu ya wito wa injili kwenda kwa kitu cha ajabu sana. Kuna mambo machache ambayo mimi nitayaeleza hapa nionyeshe kwamba Christina ametukosea Wakristo. Jambo la kwanza linalofanya mimi sina shida na Christina kuvunja ndoa yake. Watu wanavunja ndoa kawaida, yani watu, kuna sababu zinazosababisha watu wanaachana, lakini sio wito. Kama Christina amevunja ndoa kwa sababu ya wito, anataka kumtumikia Mungu, kwani alikotoka alikuwa amtumikie Mungu? Unajua labda niseme kitu kimoja kwamba mimi naamini kwamba ndoa ya Christina na mzee Shusho ilikuwa kwenye utumishi, kwa sababu mzee Shusho ni mtumishi wa Mungu na anaendesha kanisa yule mzee. Na Christina alikuwa pale kama msaidizi wa kuendesha kanisa ambalo yule mzee anafanyaje? Analiendesha. Yawezekana kanisa ambalo analiendesha aliko chini ya mamlaka yao, liko chini ya mamlaka nyingine. Lakini kuna utaratibu wa namna ya kuendesha huduma ambayo ipo kwenye mamlaka nyingine inapokinzana ama inapokuwa tofauti na wito ambao mume wako ameubeba. Mimi naamini kabisa kwamba kwa nature yetu sisi wa Kristo, ama tukifata Biblia inatufundisha kwamba mwanamke ni msaidizi kwa mumewe. Yani mke amekuja kwa mume kama msaidizi. Hakunaga ndoa ambayo mke anakuwa mume, haijawahi tokea. Christina atakuwa wa kwanza kutuonyesha kwamba katika ndoa yake yeye alikuwa mume, kwa sababu huwezi kusema nimemwacha mume wangu kwa sababu ya wito. Kwani aliyeitwa kati yako na mume wako ni nani? Mungu wakati anaianzisha ndoa, hakuanzisha ndoa kwa kumuumba mwanamke ili aje aoe mwanaume. Hapana. Mungu alianzisha ndoa kwamba mwanamke ataolewa na mwanaume kwa sababu ya msaada. Yaani mwanamke lazima akubali kwamba sababu ya kuumbwa kwake yeye ni kuja kuwa msaada kwa mume wake. Hapana mke kama hapana mume. Hapana ndoa kama hapana mume. Christina amewafundisha kitu kibaya sana wake zetu.
amewafundisha kitu kibaya sana mabinti ambao ndio wanaanza kuingia kwenye ndoa zenye utumishi wa Mungu, especially wanawake wanaojiona kwamba wanaweza kuwa na uwezo mkubwa kihuduma kuliko waume zao. Katika principle ya kiungu hakuna utaratibu huo. Sasa kama Christina ameondoka kwenye ndoa kwa sababu ya wito, Mungu alimuita nani kati yake na mume wake? Always Mungu anapokuwa amemuita mtu mmoja kwenye huduma, mwingine obviously lazima awe msaada. Na nature ya kiungu mwanaume huwa anaitwa. Mimi naweza kutokana na sababu hii ambayo Christina ameionyesha, ninadhani Paulo alipokuwa anazungumza na Timotheo hakukosea kabisa. Unajua kuna maandiko mengine ambayo kipindi cha nyuma tumekuwa tunayakataa, kwamba unajua kunatakiwa kuwe kuna haki, wanawake na watu wape nafasi wafanyaje, lakini kwa namna ambavyo Christina Shusho ametufundisha inaonekana kabisa Paulo alikuwa ana haki alipokuwa anaongea na Timotheo. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili ule mlango wa pili. Utapata kitu hapa. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 11. Hebu angalia hapa Paulo alikuwa anamwambia nini Timotheo. Anasema hivi. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 11. Okay, tukiangalia Paulo wakati anaongea na Timotheo, ukiangalia Timotheo wa kwanza ule mlango wa pili mstari ule wa kwanza wa 11. Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili. Ukiangalia kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili na mstari ule wa 11. Angalia Paulo anamwambia nini Timotheo hapa. Anasema Timotheo wa kwanza. Thank you Jesus. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili. Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili mstari wa 11. Paulo anasema hivi. Anasema mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Yaani sasa mimi nataka kuanza kumuelewa Paulo kwa nini alisema jambo hili wakati anaongea na mwanae wa kiroho Timotheo. Anasema simpi mwanamke ruhusa kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Aha. Anasema kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na baadaye Hawa. Kwa hiyo lazima tukubali ya kwamba hakuna mwanamke aliye na mamlaka juu ya mwanaume. Paulo wakati anaongea maneno, ukiangalia leo utahisi kwamba Paulo alikuwa mnyanyasaji, kwamba anawanyanyasa wanawake. Lakini kwa jinsi ambavyo Christina ameleta taharuki kwenye kanisa la Kikristo, inatulazimu watumishi wa Mungu sasa tuanze kuishi kwa tahadhari na hao wanawake. Mstari ule wa 14 Paulo anasema wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Anasema hivi, walakini akaokolewa kwa uzazi wake. Yaani kilichomuokoa Hawa ni kwa sababu alizaa. Basi. Ndio neema ilikuwa hapo, rehema ilikuwa hapo kwa Hawa ni kwa sababu alizaa. Lakini sasa mimi naamini kabisa ya kwamba Christina Shusho anahitaji watu wamsaidie. Labda niseme hivi. Wakati Christina Shusho yuko kwa mume wake, walikuwa na kanisa kule. Kama swala lilikuwa ni wito, alipoondoka kwenye ndoa yake, mbona alianzisha kanisa linaitwa Dreamers? Lile kanisa ambalo alilianzisha, alikuwa anafundisha kitu gani cha tofauti na alichokuwa anakifanya kwa mume wake? Christina, kitu gani cha ajabu ambacho baada ya kutoka kwa mume wake amekifanya? Kitu gani cha ajabu? Mimi nahisi kama wakati kwa mume wake alikuwa anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya uimbaji kuliko alivyotoka kwenye injili, kuliko alivyotoka kwa mume wake. Nahisi kama Christina kutoka kwa mume wake amekuwa anapotea zaidi na kudhalilisha Ukristo kuliko alivyokuwa kwa mume wake. Mimi nahisi Tanzania tuna vyombo vinavyoweza kutusaidia.
Tanzania tunao maaskofu wazao kubwa. Tanzania tunao mabaraza. Mimi nadhani huduma ya Kristina iko kwenye moja kati ya mabaraza. Wewe unaweza kawa yuko kama sio teki, basi CCT au CPCT, ama inawezekana kwenye baraza la mitume na manabii, kwa sababu sasa hivi kuna baraza pia la mitume na manabii. Huenda yuko huko. Haya mabaraza yanahitaji kukaa na watu kama hawa ambao either kwa kiwango fulani wameanza kukengeuka na kuona kwamba they can do whatever wanachoweza kujisikia kufanya kwenye tasnia hii ya injili, ni makosa makubwa sana. Na mimi niseme kwa viongozi wakubwa wa injili, kama baba zetu maaskofu wakubwa kwenye nchi hii hawatasimama kutetea injili na kurudisha injili kwenye mifumo, injili inazidi kupotea taratibu taratibu kutokana na vitu vya kitoto kama hivi ambavyo vinafanyika na watu ambao tuliwaamini. Kristina alipotoka kwa mume wake na kuanzisha Dreamers, alikuwa na maana gani ya kwamba ametoka kwenye kanisa kuja kufanya kanisa? Je, kama ni wito huo wa kanisa, mbona kwa mume wake kulikuwa na kanisa? Kama issue ilikuwa kanisa, Kristina asimuingize Mungu kwenye kuvunja ndoa yake. Hivi inawezekanaje Mungu akikuita uache kumpa mume wako unyumba? Inawezekanaje Mungu akikuita uondoke kulea watoto wako? Huu ni wito wa aina gani? Mimi ninapata mashaka na namna ambayo Kristina ameanza kumtumikia Mungu. Hata nisamehe kwa haya ninayosema kwa sababu she is my sister. Namfahamu Kristina. I hope naye ananifahamu pia, labda atakana kwamba anijui. Lakini she knows me. Katika hiki ambacho nakizungumza I'm in my good sense, ni kwamba Kristina amelikosea kanisa. Na kama kuna watu wako Dreamers, wanasali Dreamers, wanamfuata Kristina kama mama yao, basi ni wapumbavu wa mwisho kabisa. Either ni watu ambao wamepotoka kwa kiwango cha PhD. Hauwezi kumfuata mwanamke ambaye ameacha ndoa yake kwa sababu anataka kumtumikia Mungu. Okay, tuseme hivi. Basi tuseme kwenye kanisa la Kristina hakuna ndoa. Watasali wale walioachika. Tuseme kwenye kanisa la Kristina ana mamlaka gani ya kuwaonya wanawake juu ya ndoa zao? Wale wanaokengeuka kama yeye, atawaonyaje? Kristina ana mamlaka gani ya kufungisha ndoa kwenye kanisa lake la Dreamers? Nimeisikiliza hiyo audio ambayo amekataa kwamba asitwe mchungaji. Yes, thank you. Umefanya vizuri kukataa kuitwa mchungaji kwa sababu you don't even deserve it. You don't deserve even to be called a pastor. Kwa hiyo ulivyokataa kwamba you don't supposed to be called a pastor, that's you have done a very good thing. Hautaki kuitwa mchungaji kwa sababu umeiondoa thamani ya kichungaji kwenye tendo ulilofanya kwenye ndoa yako. Mimi naamini Kristina aliolewa na mwanaume bora sana, mzee Shusho. Yule mzee, kwa jinsi ambavyo ninamfahamu mzee Shusho, inawezekana ana kitu kwenye kifua, anatamani kusema lakini anashindwa kwa sababu yule mzee sio mlopokaji. Ni mzee mwenye hekima, ameenda umri, na anaweza kuwa anasikitishwa ama anapata tabu sana na hiki ambacho mke wake anakifanya kukisema kwenye mitandao, kwa nini aliondoka. Kristina kama angekuwa matured enough in the sense of marriage, hakukuwa na sababu yoyote ya kuendelea kumwanika mume wake kwamba hichi kitu ambacho Mungu amenipa hakiwezi kufanya kazi mahali nilipokuepo. Kristina, unakufulu. Utuambie kwamba umeondoka kwenye ndoa yako kwa mambo ya ndoa ya unyumba. Oh yeah, we can understand it. Lakini sio wito, Kristina. Wito hauwezi kukuondoa kwenye ndoa yako. Wako watu Yesu wanaondoka kwenye wito kwa sababu wanaweza kuwa hawakop na ule wito wa huduma. Wako watu wanaondoka, lakini sio kwa Kristina, kwa sababu anachokifanya ndio kile kile alichokuwa anakifanya kwa mume wake. Ameondoka kwa mume wake, kuna kanisa, akafungua kanisa Dreamers. Kristina kwa mume wake alikuwa anaimba, still ametoka kwa mume wake bado anaimba. So there is nothing new. Hakuna kitu kipi ambacho Kristina amekifanya baada ya kutoka kwa mume wake. Labda huduma mpya ambayo tumeiona Kristina anaifanya ni ya kudhalilisha Ukristo na kuanzisha tamasha linaitwa mtoko wa Pasaka, ambalo ameamua kuanza kulifanya na tuseme na watu wasio Wakristo. Labda hiyo tutoe huduma mpya ambayo huenda hakuwa anaelewana na mume wake. Kristina hawezi kuwa okay, kwa sababu naweza nikasema kwamba labda huduma mpya ambayo Kristina ameanza kuifanya ni hiyo ya kufanya huduma ya Kikristo na Waislamu. Maybe kuanzisha tamasha la mtoko wa Pasaka, kwa sababu for what I know tamasha la mtoko wa Pasaka ni tamasha la Kristina. Amelianzisha yeye, ni idea yake, anafanya na Diamond Platinum,
labda huo ndio wito mpya ambao Christina ameuanzisha. Lakini pia nataka niseme jambo moja. Christina still bado unatufedhesha sana. Unafedhesha Ukristo big time. Mimi sifikiri kama umekosa Wakristo wa kuanzisha nao tamasha la Pasaka. Sidhani Christina kama umekosa watu watakao kushika mkono kwenye tamasha la Pasaka. Kama the problem is money, kama unataka hela, tamasha hilo Pasaka ungeweza kulifanya vizuri sana wewe mwenyewe na baadhi ya Wakristo na pesa ungepata tena. Lakini kitendo cha kwanza kuchukua imani ya Kikristo, alafu unachukua kitu kikubwa sana kwa Wakristo, tamasha kubwa kuliko matamasha yote ama siku kubwa kuliko siku zote, Pasaka, unaenda kumpa Diamond Platinum. Alafu with all the guards, bila uoga, bila hofu, unaidhalilisha huduma ya kichungaji kumuita Diamond Pastor. Yani Christina, umetuonaje wachungaji wa Tanzania? Sijui unatudhaniaje sisi watumishi wa Mungu ambao tunafanya huduma ya kichungaji. Na wazee wetu wamenyamaza. Diamond is called the pastor na watu wamenyamaza. Diamond anapewa vifungu vya maandiko vinavyohusu Pasaka asome Diamond. Are we still okay? Sasa labda hiyo ndio huduma mpya ambayo Christina umeamua kuifanya ya kutudhalilisha wa Kristo, kuchukua tamasha la Pasaka kumpelekea Diamond Platinum. You need money? Mzee Shusho alikuwa akupi fedha? Kwa sababu kama huduma yako ni hiyo ya kuanzisha tamasha la Pasaka kuanza na Diamond na Wasafi ili upate hela, unataka kututhibitishia kwamba Mzee Shusho alikuwa akupi hela? Sasa kama tena issue ni fedha ama issue ni kufanikiwa, achana na habari ya kumfedhesha Mungu, kwamba Mungu amekuita ili wewe umtumikie utoke kwenye ndoa ya mume wako. Christina, umemkosea Mungu, umetukosea sisi wa Kristo, umetukosea sisi wachungaji, lakini zaidi ya yote umewafundisha kiburi wachungaji wanawake. Umewafundisha kiburi wachungaji akina mama. Mimi nimemwomba mke wangu asije kuniacha kwa sababu kaitwa. Mimi Angel nimemkuta hana wito, my beautiful wife. Hana wito. Mimi ndo nimemfundisha injili. I'm sure Christina ulipokutana na Mzee Shusho ulikuwa unajua hata kuhubiri, inawezekana. Inawezekana ulikuwa unajua hata kumtumikia Mungu maana yake nini. Lakini inawezekana ni jitihada za Mzee Shusho kuhubiri, kufanya hivi, kufungua hizo huduma na nini tena ndio ukamjua Mungu. Leo unapomdhalilisha mume wako kwa kiwango hicho, unakosea. Na haumkosei Mzee Shusho, unatukosea sisi watumishi wa Mungu. Kwa sababu haiwezekani mwanamke akajitamba kwamba nimemwacha mume wangu kwa sababu nimeitwa. Tena ni wito wa namna gani ambao Mungu anaweza akakuita wewe umwache mume wako kwa sababu Mungu amekuita? Unataka kutuambia kwamba sasa hivi kumbe Mungu ameamua kuanza kuwaruhusu wanawake waoe? Si ndo maana yake? Ni mwanaume gani atakayemwoa Christina Shusho sasa hivi? Okay. Haya. Tuseme basi sawa, Christina Shusho ameamua kumwacha mume wake, maana yake hataolewa tena. Christina, she's a beautiful woman. Very pretty. Atatakwa na wanaume kibao. Na inawezekana hata sasa kuna wanaume Christina, inawezekana wako wanamtaka. Siwezi kusema kwamba anadate nao kwa sababu sijui kiwango cha hisia zake kikoje. Lakini ina maana Christina anataka kuanza kufanya umalaya au ni nini? Yaani atahendoje hisia zake za ndoa? Atahendo kwa namna gani hisia zake za ndoa kwa mwanamke ambaye amekuepo kwenye ndoa for several times? Yani yeye kwake kumaliza hisia zake za ndoa haikuwa issue kwa sababu alikuwa ndani ya ndoa. Leo ametoka ndani ya ndoa, atamalizaje mihemko yake ya ndoa akiwa nje ya ndoa? Ni kitu gani ambacho Christina anataka kuanza kufanya? Ni kitu gani ambacho Christina anataka kuwaaminisha wanawake wengine kwenye injili? Wake zetu waliokuwa wanampenda Christina, wanasikiliza nyimbo zake, kwa sasa hivi wanawake na wenyewe waanze kushusha nyavu. Christina, you have made a great mistake. Kuna watu hata kuambia, sijui kama wanakuogopa ama nini, lakini mimi I'm telling you, ninakuambia na ninawaambia wanawake, hasa wanawake wachungaji, Christina umekuwa mwiba kwenye imani ya Kikristo kwa sasa. Na watakao kufuata ni wapumbavu wachache peke yao, kwa sababu you have made a mistake. Na kama hakutakuwa kuna watu watakao kuwa wanakuambia, utaendelea kumkebehi Mungu, utaendelea kumdhihaki Mungu, na utaendelea sisi kutufanya sisi wanaume sasa tuone okay, nianze kumuogopa na mimi mke wangu, kwamba anytime mke wangu ataondoka nyumbani kwa sababu ameitwa na yeye. Haimaanishi kwamba mimi na Angel watu gombani. Mimi na mke wangu tunafarakana sana. Tunagombana big time sana.
na kuna baadhi ya watu meshawafuata watu rekebishe kwenye ndoa yetu. Lakini sio wito. Mimi na mke wangu tukisimama madhabahuni we cop, tunafanya kazi moja, kazi ambayo inafanana, wito wetu ni mmoja. Sasa wito wako Christina unaokutofautisha na mzee Shusho mpaka unaondoka kwenye ndoa ni wito gani? Wa kwenda kufanya matamasha yasiyo ya Kikristo, matamasha ya Kikristo kuyaingiza kwenye kwa watu ambao sio wa Kristo? Okay, tumeona Christina akiwa Kenya anashusha nyavu kwenye matamasha ambayo ni a comedy, ni a, it's a comedian, it's a Churchill show, ni matamasha ya comedian, I don't know, it's a Christianity ama, lakini it's a comedian. Tumekuta amekuja Dar es Salaam, Christina Shusho ameanzisha tamasha lake la mtoko wa Pasaka, anafanya yeye pamoja na Diamond Platinum. Na kwa kutudhiaki zaidi wa Kristo, Christina Shusho umeamua kumpa Diamond cheo cha uchungaji. How is stupid that much, Tina? Christina Shusho, unayo sababu kubwa ya kuwaomba radhi wa Kristo sana. Unayo sababu kubwa ya kuomba radhi dhehebu unaloliamini. Zaidi ya yote Christina, unayo sababu kubwa sana ya kuwaomba radhi wanawake wenzako. Unajua saizi wanakuona ni mwanamke wa ajabu sana sana. Wewe unaweza kuwa ujioni ukahisi kila ukipita you are famous, you are this, you are that. Lakini umevunja heshima yako kwa kiwango kikubwa sana, which is you need to repent. You need to repent. Sasa labda ukiangalia kitabu cha Mhubiri, tuangalie Mhubiri mlango ule wa 4 na mstari ule wa 10. Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 10. Oh Mungu wangu. Sijui kama ninachoongea kina make sense kwa Wakristo wenzangu. Lakini kuna watu wanaweza kanyamaza kimya. Baba zetu wa imani wapo katika nchi hii. Wanaona hivi vitu kabisa na wanasikia hivi vitu. Sijui kwa nini wenzetu Waislamu wafanye ujinga wa hivi. Lakini sisi we are very easy, tunaruhusu kumomonyoko wa maadili kwa kiwango cha namna hii. Tunaruhusu wanawake wanalifanya kanisa wanavyotaka. Tunaruhusu kabisa kwamba saizi Mungu wetu anaonekana anaweza kuvunja ndoa tu. Yani Mungu saizi anza kumwambia mwanamke toka kwenye ndoa yako njoo nitumikie. This is God now. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 4. Mhubiri mlango wa 4 mstari ule wa 9. Maandiko yanasemaje? Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9. Mhubiri 4 mstari wa 9. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi. Yanasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kama Christina umeitwa kwa ajili ya wito, hebu niambie huyo wa pili mwenzako ni nani atakaye support wito wako? It's a question. Na je, ndugu zangu wa Tanzania, hivi Christina anaenda kuoa? Ni mwanaume gani atakaye muoa Christina aliyeondoka kwa mwanaume wake kwa ajili ya wito? Maana yake Christina anahitaji mwanaume wa kumtawala. It's against the Bible. Against the will of God. Mungu alimuumba mwanamke kwa sababu ya kuwa msaidizi kwa mumewe and nothing else. Hakuna mahali popote panampatia mwanamke mandate ya kumtawala mume wake. Christina tuambie hivi, tuambie kuna jambo lingine kwa mzee Shusho ambalo lilikufanya we uondoke kwenye ndoa usijifichie kwenye kichaka cha injili. Tupo watu ambao tunajua position ya ndoa kwenye injili nafikiri kuliko ambavyo wewe utakutuaminisha sasa hivi. Tukiangalia hata the way ambavyo Mungu alimuumba mwanamke kwa ajili ya nini kwenye mahusiano ni tofauti na kitu ambacho Christina unataka kutuaminisha. Na waomba sana wanawake ambao mnamtumikia Mungu. Christina anataka kugeuka kuwa mwiba kwenye imani ya Kikristo. Na jambo hili mimi niwaombe wenye mamlaka. Mimi sina mamlaka kumkemea Christina. Sina. Sina kabisa. Lakini ni waombe wenye mamlaka, tuna mabaraza ya Kikristo. Tunao wazee wetu wa injili kwenye nchi hii. Kwa nini wasimuite binti wakakaa naye chini? Ameanza kukengeuka amuoni. Hivi wazee amuoni. Kuna mambo matatu makubwa yanayonithibitishia Christina ameanza kukengeuka. Moja, kulichukua tamasha la Pasaka kumpa Diamond Platinum na kumuita Diamond Pastor. Hivi Christina unataka kutuambia
unataka kumreplace Diamond mahali pa mume wako? Oh, okay. Kama umeshindwa kufanya tamasha la mtoko wa Pasaka na mzee Shusho, unafanya na Diamond. What is this? Tuseme kwamba Diamond ndio anataka kuchukua nafasi ya mzee Shusho? Au ni nini? Kuna nini hapa katikati? Umeshawahi kusema Diamond ni rafiki yako wa karibu sana, mnaongea mengi na Diamond. Christina, tukueleweje? Kwa sasa umeamua kutoka wa Kristo, unataka kufanya nini kwa Waislamu Tina? Ninaomba wenye mamlaka, wenye uwezo mkubwa wa kumuonya huyu dada, watusaidie ili kukengeuka, kuanza kuondoka katika injili ambayo tunaitumikia. Tunajua misingi ya mke, tunajua misingi ya mume. Mimi nilikuwa na shangaga siku fulani, Biblia inasema ni heri kukaa kwenye pembe ya dali kuliko kuishi kwenye nyumba moja na mwanamke mwenye makelele. Kwa hali hii ambayo Christina unatudhihirishia huku nje, sasa tunaanza kumuelewa mzee Shusho kwa nini amenyamaza. Kunyamaza kwa mzee Shusho ni majibu tosha. Christina, jambo lingine, kama angeona hekima alipotoka kwenye ndoa, angenyamaza kimya. Kuna wanawake Tanzania, hii ni mashupavu kwenye injili kuliko Christina. Wametoka kwenye ndoa zao na wamenyamaza. Hekima ni kunyamaza, sio kutudanganya. Sio kuwa mnafiki kwamba mimi ni bora niseme ukweli, kwamba yani kwa nini niwe muongo? Mimi niliondoka kwa sababu nimtumikie Mungu. Christina, no. Tutahitaji kuanza kumtetea mzee Shusho. Nina imani mzee Shusho ana mengi kifuani hapa yamemshika hivi, lakini asemi kwa sababu ya hekima. Mimi nampenda ile mzee. Inawezekana kwa hekima yake ameamua kunyamaza. Hawezi kujibizana na Christina ambaye anakuja kutudanganya kwenye mitandao eti umemwacha mume wako kwa sababu ya wito. Wewe na mzee Shusho nani ameitwa according to the word of God? Mwanamke una position gani kwenye ndoa yako, especially kwenye ndoa ya kitumishi according to the will of God? Christina, unatakiwa kufanya nini kwenye huduma ambayo mume wako ameitiwa kulingana na maandiko? Uito wewe Tina, uito wewe, yani Mungu akuite wewe. Anyway, nimeumizwa na jambo hili na nimeongea kwa sababu nimeona watumishi wa Mungu wenye mamlaka wamenyamaza. Mungu awabariki wa Tanzania, Mungu awabariki wa Kristo, especially Mungu awabariki sana wanawake watumishi wa Mungu ambao mko kwenye ndoa zenu mnamtumikia Mungu. Na waomba sana, msimsikilize Christina Shusho anawadanganya. Msimsikilize Christina Shusho anawapotosha. Kaeni kwenye ndoa zenu. Vumilieni maumivu ya kwenye ndoa zenu. Jengeni ndoa zenu na waume zenu. Endeleeni kujipa muda. Endeleeni kumuomba Bwana. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi fanya. Kama Christina umeitwa na wito wa tofauti na mume wako, Mungu angeinject